Kwa majina naitwa Diana Ochieng kutoka mtaa wa Fedha maeneo ya Embakasi Nairobi. Nimekuja katika soko la Haulo leo kuchukua bidhaa zangu nilionunua kwa bei ya chini na kipekee ya 900. Ningependa kuwahimiza watu wa Embakasi waingie katika soko la Haulo. Kuna bidhaa mengi ambazo wanaweza zinunua katika bei ya chini na ya kipekee kama nilivyonunua vyangu. Bid, bid, bid now. Home Makeover combo iliyo na dhamana ya zaidi ya 200,000 unaipata na 40 bob tu hapa Haulo. Jaza nyumba yako sasa. Tuma 40 bob kwa paybill number 777892, account weka neno home kufuatiwa na bid yako ya chini na kipekee. Bid, bid sasa, ujaze nyumba yako Jumapili hii saa 3 usiku.